Mamtu akupendi, don't force them to love you. Ani akupendi tayari. Kama mtu anaona huyu brother meni tu. Sawa? Usimforce kuamini. Mimi si brother meni. Usiforce kuaminisha watu vitu. You know what I mean? Kama mtu apendi your key of lifestyle, it's okay. It's okay not to be understandable. Sometimes ni sawa kuwa kutoeleweka. Mtu akiamini wewe unaita ila tu. It's cool.